Yeah. What's up, my good people? Hope uko fiti, hope kana kuendea vi fine by. So like, leo nimekam na reaction ingine. Ni reaction ya malovers, yani ya love. It's a love song, yani. Najitamia mo. So like, vinye metoka, madem wamechangamkia. So sijui like, madem di wanapenda like partners wao sana kwa relationship ama nini. Cause mini mechafta like, mabuyo wamefanya yo kitu mi wajani nai. So like, miss Jui. So like, ladies are taking over TikTok. Lakini kitu mzuri. Yeah, naitwa The Official Smoker. Na kama uja subscribe, uneza subscribe hapo hivyo. Uneza like content na bado uneza share. So like, leo sasa nimekamza saa, nataka saa tuchangamkia hii challenge, tuteke kitu nye ude malifanya. Kwa sababu ya ni, mia ni nice tu ya ni vibaa sana, yani aliua hii challenge, vibaa sana. Na kama nataka kwa the next video, uneza nitumia clip yako kwa Instagram account yangu, inajita The Official Smoker. We tuma tu clip yako, then andika hapo hivyo short message. Nita kupost kwa the next video. So like leo sasa tuende tiki kwa hii challenge tu ni kenye udima lifanya kwa kwanza. Yani check smile, yani toto miumbwa kaumbika. Check macho nani, lips. We, okay, sisi kwa ubaya, demi yako wanakaa hivi. Kama demi yako wakaa hivi, weo ni wa mjengo. Lakini sawa, tuende kazi. Manze, uyo kismile hata title dia kitaka, manze, hata kaulu kumikuja kejani, yanu meboekaji. Manze, unampatia, utaki maneno, tuende kazi. Cheki macho, bro. Unacheki, unangali watu yani. Ya kutuwa do, yoni sexy ya do, yoni nini ya do, tuende. Yani adi meno zimepangana kwenye laini. Bro, kama uja subscribe, finya subscribe. Take it. Tuonane tena kesho. See you next time. Bye.